Hello guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Steve. Na venye mnaona tuko kwa mashamba leo. Mashamba ya mandizi. Zaidi mnaona huko nyuma. Na today our guest is a farmer for bananas. Before hata tuendelee sana sana, hebu tuambie naitwa nani, uko wapi na kidogo kidogo za introduction. Kwa majina mi naitwa Peter Masharia Muhoro. Hii shamba ni yangu na hapa kunaitwa Zaje Kiagwa, na mimi ni mkulima wa hapa mandizi. Okay, umezaliwa hapa ama patia historia yako ya malezi kutoka sema kitabu kidogo, because our channel mostly more people tunataka kujua, because tunatakanga kujuanga mambo za kitambo kidogo na za saa hii, differences mtu ameishi maisha ya kitambo na maisha ya saa hii. Okay, kwa kuzaliwa, mimi nilizaliwa katika Retui village Kahuya location inaitwa Kadamba location, Muranga County. Lakini sasa wakati sasa nilimaliza shule na nikaanza kufanya kazi, nikahamia huku Kemali. Shule ilisomea gani, primary, secondary? Shule nilisomea Retui primary school. Sekondari nikasomea Karibu Secondary School. Okay, na tulienda hiyo ni miaka gani hiyo sasa? Primary nilimaliza 1973. Kabla nikaingia form 1 1974 mpaka 1977. Okay. Na from there ukaenda college? Kaenda college. College gani hiyo? College nilienda hapa ni Muranga College of Technology. Muranga. Kumbe ni mzee hivyo. Hata wakati ilikuwa primary. Unajua mimi nimeijua wakati kuna ma university zinakuwa college. Colleges zinakuwa university. Nilienda huko nikabudi kufanya account. Okay. Ni hapo tena. Niko na lani ya saa hii tu. Hapana, si mzee. Ni shule ya zamani. In fact hata ilianzishwa nikiwa Saturday one. Hata tulikuwa kuna badge tulikuwa tunapewa imeandikwa Muranga College of Technology. Tulikuwa tunalipa shilingi moja. Shilingi moja. Kila mtu kila mtoto. Wakati kuwa Saturday one. 1966. Nini shilingi moja? Shilingi moja kwa badge. Na hiyo ndio ilianzisha hiyo kole. Hiyo miaka ni ya kitambo kidogo. Sasa wengine wetu hatukua tumezaliwa. Hata hatamkuwa mmezaliwa. Hatukua tumezaliwa. Sasa ilikuwaje? Sasa tupatie karia jane yako ya kutoka sasa venye umetoka college kupata kazi, process yako ile ya kupata kazi. Kazi imefanya kazi za aina gani kutoka hiyo siku hadi kwa saa hii? Wakati nilimaliza tuseme college, wacha niseme hivi, wakati nilimaliza shule nilienda nikaajiriwa na Ministry of Culture and Social Services. Ministry of Culture and Social Services. Sasa wakati ndikuwa Nairobi, after 4 years nika leto transfer hapa Muranga. Na wakati sasa ndio join Muranga College of Technology. Nikaanza kufanya account. Nikuwa sasa na in employment. Ukiwa in employment? In employment. Ndio ulifanya hii account. Wakati nikuwa Muranga hapo nilifanya kutoka 1994 mpaka 1990. Kwa ministry ya kati ya social services. Nikatoka kwa hiyo ministry, nikaingia ministry of finance. Na finance nikapelekwa Kitui. Department ilikuwa naitwa Inland Revenue. Huko nikafanya miaka 1990, 91, 92, 93. Hiyo department ikamaji na sio kwa sababu ya
What are the challenges za mandizi sahi huku kulima wa mahindi huku? Yani challenges za mandizi. Ya kwanza, tuseme marketing. Marketing. Unaona saa kama, wakati nianza kulima hii mandizi. Kuna mama alikuwa anatoka Malawi anakuja kulima mandizi. Na hiyo mandizi anapeleka machafu, anaenda kuuza machafu. Ilifika pahali madisi kawa mingi sana. Kia pahali mbuko Maragua, Kirinyaga wapi. Ati hataki madisi. Uyo mama alitoroka, atuwa taa kuliamia mele. Kwa hivyo mwaka mzima, nilika hapa na madisi yangu. Unapatia kuku, unapatia majirani, nini, kwa sababu haikuwa na mtu wa hivyo. Hakuna mtu wa hivyo. Na hakuna mtu, hata county government haikuwa na kusaidia na marketing. Na wajawahi. Kwa hivyo, hiyo ni challenge moja. Challenge ya pili, ni lack of a technician for madisi. Tuseme hawa wanaitwa agriculture extension officer. Mimi tangu nianze kulima kuja hapa sijawahi kuona hata mmoja. Sasa nakuja kutembelea. Unlike other counties kwa sababu kazi zingine zikia watu wanatabia kwa mashamba. Hapa sijawahi kuona. Akiangalia watu wanafanya nini kwa mashamba. Hiyo ni challenge ya pili. So hata kazi ya government haijua kuna mahali watu wanaweza panda mandizi. Unajua ukiangalia kama wakati vile kunatokea kama mkoa mtu kuanza jirani. Kuna mandizi unaona kama DC mbua mandizi. Unaona aina majani. Kuna wakati vile uhoji inatokea. Unapata DC easy DC na dry prematurely. Unaona hiyo DC hata haikui vizuri. Sio kama vile sasa DC kama itakuwa. Unaona? Vitu kama hizi hata ukijaribu kwenda kwa internet kuangalia hakuna kitu unapata maana. Lazima sasa hapa inahitaji nani extension of kuja. Akuja hata kama hana hiyo that technical know-how. Anaweza control this senior watch. Alafu akuja akupatie feedback. Hiyo ni challenge. Isipokuwa ya marketing na lack of nini assistance of the county government. Na umepanda type gani za mahindi? Tuseme kuna siwezi kuambia type ni gani kabisa. Sababu unajua kujua kuna hiki inaitwa nini.
kama hiyo hapa nyumbani. Unaona ukiangalia madisi kuna varati ine. Kuna varati ine hapa. Unaona kama hii hizi disi ndefu. Kuna ingine iko pale iko refu kabisa. Hii tu ile tufuku. Na utapata ile disi hata kama una iko mrefu na hiyo ina saa disi size moja na hii kadogo. Hata kama disi ni mrefu jikwenda juu ina ni size moja. Ni size moja na hii Okay. Ukipatia nini chakula vizuri. Unaona kama disi kama hii. Hii disi vile inakaa. Hii ikikuwa vizuri. Iko na ladha kwa hii. Ladha kwa hii. Mnaweza kana keji. Tunauza na keji. Keji moja mnaweza kama. Ina depend na market zenye iko. Una wakati sana kama huyo mama unakuwa bia alikuwa na anapeleka mashaki. Huyo amarago. Alikuja akaanza kununua 12. Ikafika wakati akasema madizi yakuwa mingi, akateremka akakuja 10. Hapo ndio alitorokea. Hata hakuniambia, hata hakununua dizi tena. Alinunua mara mwisho alinunua na 10 bob. Maana nilikuwa nasikia ananunua watu wengine huko na shilingi 8. Lakini hapa kwangu hapo kunja shilingi 8 za hapa. Lakini alikuja akaangalia. Lakini kuna mwingine pia hiyo marawa tena anakuja hapa sasa ananunua 12. Lakini aliangalia shamba yake akaona kununua hapa tu kununua shilingi 8 akaanza panga. Sasa sijakubali. Sijakubali kwa sababu hiyo bei iko chini sana. So hii mandizi venye iko sasa tena ukiwa na market unauza mahali vizuri. Iko na faida. Mandizi kuna wacha kusema ukweli. Isipokuwa ni vile sasa tulikuwa tumekaa bila kuangalia sana vizuri. Mandizi kuna faida. Sababu na hii mandizi vile ulipata. Hakuna kitu ninafanyia isipokuwa kutaipatia maji. Hakuna kitu. Na hiyo ndizi hata kama unaona kadogo namna hiyo, hata kuna take care kiji. Inauza na kalikuwa. Hiyo ni 120. Kwa mwaka mmoja hiyo nini? Hii plant peke yake. Inaweza kuwa na kitu kama 1000. Oh, juu kama ukiangalia kama hii. Kama hii sasa. Ama hizi kwa hapa nyumba ndizo. Kama hii. Ina kama hii dizi itamaliza how long dia hii ikifika January imezaa. Ikifika January hii imezaa. Na ile ingine na ile ingine. Kwa hivyo madizi sio kama hii cha kuingia. Na tena ukiangalia kwani leba ni gani? Hakuna leba ni ile tu inisha. Nikoipatia tu maji tu na manyua hakuna kitu kingine. Manyua na maji. Na fertilizer kuna wengine nasikia wanaweka fertilizer. Mimi yangu sitaki fertilizer. Yako ni manyua ya ng'ombe. Manyua ya ng'ombe. Na hii decomposing ni na hii sasa majani na kutakatia huko. That's great. Now distance ya kutoka kwa hii dizi hadi ile nyingine ina mata in the production. Yule mtu alinipimia. Ni agriculture extension on some ngine alitaka huko na hiyo mtu. Ndio ndio tunamjua. Mtudi wa yule wa kile kimo lakini ni marehemu sasa ni marehemu sasa ndio ni za kitambo hizi ndizi si alikuwa kimo kitu kama pia za gogo hata pruni nyedi alikuwa kimoweza vile mtakapo lakini kutoka wakati hata hakuwa kazini alikuwa amekataa alikuwa anisaidia kwa sababu amekataa. So sasa hii umeweka hizo sema sasa yangu wakati alikuja aliniambia natakuwa kuwa 5 5 kwa sababu kwa dizi kama mwambia hapana nataka yangu ikuwe kama 10 na 10 kutoka dizi moja mpaka nyingine juu ukiangalia vizuri hazijashikana sana sijui kwa sababu ya nini na hazija nini sana hazijaachana nataka sunlight ingie ndani ndio nikataa. Juku na zingine ungepata zimeegemea saidi. Ndio mimi nimwambia hapana. Alafu hiyo dizi kidogo lakini kuwe na sunlight kila sana hiyo. That's great. Kuna uli hakuna kilimo kingine unafanya isipokuwa ya ndizi kwa sasa. Tunao niko na miwa. Hiyo iko. Iko miwa. Tunaona hata kuna mihogo naweka huku ndani. Na kuna mihogo umeweka. Hata yams kuna avocado ziko hapa hizi sahash. Lakini ziko huko kando kando. Ziko huko kando. Hizo pia nauza. Unauza ukipata customers wa kununua. No, hiyo iko na market. Iko na market. Hata hapa watu wanaipenda sana. Hizo maavocado. Salamu tamu sana. Lakini hizo za hashi zinakwenda sana. Ndio. Na hizo ndio iko na miti kama 10 hizo.
hata kule jijini Nairobi ya simamangu. Eh. Kila jioni ukikununua sapa lazima unenea hadi tabakani. Eh. Okay. Lakini sasa main crop ni mandizi. Main crop ni mandizi. Kwa kuwa hata hizi subsidiaries hizi kama miwa, huwa naisaidia. Sasa kama hizi huwa nauzia makanisa kwa wakati wako na harambee, kila mtu anataka ya kukula. Hizi kama hizi. Ya hizi miwa Nairobi inakuanga pesa, inakatakatwa kidogo inaweka kwa karatasi. Mtu anaenda anauza kumiku. Lakini huku wakati mwingine inakosa watu. Na sasa naona hii wanaikatakata. Ndio sasa at least ingine itoke. Okay. Now ni kama tumemaliza shule yetu ya leo. Tumejua kila kitu ya ndizi. Na mtu akitaka kujua, kama mtu anataka kujua mambo ya ndizi, anaweza kupata huko na kuna Facebook account au something kama page. Kubaya zimejua vitu ya update. Lakini kuna hiyo Facebook, lakini ya update kama okay. Ya update. Okay. Ukitaka kujua mambo ya mandizi pia kwangu nitakukonnect na yeye ama niwapatie namba ya simu ama uwapatie unaweza wapata namba ya simu namba yangu ni 7222856444 7222856444 mtu akitaka kujua mambo ya mandizi naona hii mandizi by the way hata sio kujua mambo ya mandizi kuna mtu pengine hizo challenges nimepeana anaweza kutaka kunisaidia. Yeah, 0710-856-9000. Ne m'en colère pas.